serikali inakuwa na majukumu mengi, lakini jukumu ni usalama wa mwananchi, maisha bora. Maisha bora includes afya bora, ulishi bora, and an enabling environment for you to live a better life. So for me, there cannot be any other meaningful discussion that should be undertaken at this point, but rather resolve the issues of the doctors first of all, because some of us have the comfort of being able to go to private hospitals. Millions and millions of Kenyans, they have no voice, they cannot speak, you cannot hear them. Hawana nafasi ya kuja kwa watu wa vyombo vya habari, ba habari na bahari, ukazungumza, hawasikii, lakini wanateseka. So therefore, the government